Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu guys. Na katika video ya leo ni video ya collaboration na Husna Laltia. Katika channel ya Husna atatupikia viazi vya bajia. Nitawaachia link kwenye description box guys. Usikose kuangalia description box yangu ili upate kujifunza na kusubscribe kwa channel ya Husna. Katika channel yangu guys, leo nitafanya hizi kababu za samaki wa kikopo. I hope mtaenjoy hii video. Katika mahitaji yetu guys, utahitaji samaki wa kikopo. Nilitumia vikopo viwili. Pia utahitaji mayai, nimetumia mbili. Utahitaji pilipili boga, nilitumia kijani, nyekundu na njano. Unaweza ukatumia yoyote, pia sio lazima. Pia guys, nilitumia kitunguu maji, nilitumia viwili vidogo na pia niligrate. Pia utahitaji karoti ambazo pia nimegrate, ilikuwa kimoja kikubwa. Kwa spices zangu na paprika, danajira, nina mchanganyiko wa spices ambayo wanachanganya mwenyewe nyumbani. Nina chumvi na bizari ya manjano, na hapo nina tambi na nina hizo vijiti. Pia utahitaji chenga za mkate, breadcrumbs. Yeah. Katika step ya kwanza guys, tutaanza kwa kuweka vitunguu pamoja na ile samaki yetu, na tutachanganya pamoja kama mnavyoona kwenye video mpaka ichanganyikane yani vizuri, vitunguu visiwe yani vinatokea kwa juu. Mimi sipendi vikitokea, ndio maana huwa na grate vitunguu. Kisha tutafuatia kwa kuweka karoti kama mnavyoona, na pia tutachanganya pamoja. Na hapa guys, naweka pilipili boga au pilipili hoho. Unaweza ukaweka mboga zozote ambazo unapenda. Kama upendi yani pilipili boga, unaweza kosa kuweka, sio lazima. Kisha step inayofuata guys, utaweka frying pan yako kwenye gas, then utaweka ule mchanganyiko wetu wa samaki na zile mboga zetu, kisha tutapika pamoja. Utapika samaki yako mpaka iwe kavu. Utaona yani itakuwa kama inaachana, itakuwa kavu kwa moto mdogo tu. Kisha utaanza kuweka spices zako. Nimeanza na chumvi, niliweka tu kama nusu kijiko kidogo. Na ukiwa unapika samaki wa kikopo, kwa spices unafaa uwe makini sana, kwa sababu huwa inashika sana na inaweza ikazidi. So uweke kila kitu kidogo kidogo. Kisha utachanganya pamoja na utaacha upikike kwa moto mdogo. Kisha hapa guys, utachukua zile chenga zako za mkate na utachanganya pamoja na samaki wako. Nilitumia kama robo kikombe tu ya chenga za mkate. Utahakikisha umechanganya vizuri kama unavyoona kwenye video. Kisha hapa guys, kama mnavyoona, nimepiga mayai yangu. Na step inayofuata, tunaanza kushape kababu zetu, na utazishape kama unavyoona ninavyofanya kwenye video, kama tu kababu za kawaida guys. Kisha utachukua stick yako moja, yani hiyo kijiti kimoja, na utaiweka ndani ya kababu kama unavyoona kwenye video. Kisha utahakikisha umeshape ile kababu vizuri ili isitoke kwenye stick yako. Na hapo chini utafanya kama unaifunga ili isitoke kwa chini, kama mnavyoona kwenye video guys. Kisha step itakayofuata, nitaipaka mayai kwa juu. Hivyo nimetumia brush. Kisha utaipeleka kwenye tambi zako na utaweka tambi kwa juu kama unavyoona kwenye video.
mpaka itakapokuwa na tambi kila sehemu. Na kababu yako inafaa iwe kama hivyo yangu ilivyokuwa. Kisha utaiweka pembeni na utaendelea na hiyo hiyo step mpaka utakapomaliza samaki wako. Na kababu zako zitakuwa kama hivyo unavyoona kwenye picha guys. Kisha step itakayofuata ni kuzichoma kababu zako, kuzipika. So utaweka kwenye mafuta yako, hakikisha mafuta imepata moto vizuri, lakini moto wako wa gesi hakikisha sio mkubwa sana, ni wa yani kiasi tu. Kisha utaziweka kababu zako kwenye mafuta pamoja na ile stick yake. Kisha step itakayofuata utazigeuza ili ziive upande huu mwingine. Hakikisha haushukui muda, yani unageuza tu haraka, manake hapo kila kitu imeiva. Tunataka tu ile tambi ishike kwa juu na ipate rangi nzuri. So haichukui muda kwenye mafuta. Na hapa guys, kama unavyoona kababu zangu ziko tayari na nitazitoa kwenye mafuta na nitaziweka kando kwenye sahani. Kisha guys, utarudia hiyo hiyo step mpaka utakapomaliza kupika kababu zako zote. So utaweka tu kwenye mafuta, kisha utageuza ili upande wa pili upate kupata rangi na kuiva kama unavyoona. Na baada ya dakika 3 tu ama 4 utavitoa kwenye moto. Asanteni sana guys kwa kuangalia video hii mpaka hapa. Tumefika katika mwisho wa video. I hope mmeenjoy hii video. Na kama mnavyoona kwenye screen, kababu zangu zilikuwa kama hivyo. I hope mtajaribu hii recipe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Oh,